tunafanya matani yetu mbwelo kikije maswala ya biashara kusaidiana kuwezesha watu tushirikiane. Shelewa. Tu tunafanya vitu vyetu huko tunaentertain tunafanya nini? Au kuna vitu kuna tunapasuana lakini nafikiri kwenye kuwezesha Watanzania tushirikiane. Ndio zetu wa chito tofauti wanafanya. Na ndio maana wanakuwa na maendeleo. Sisi tuko tumeshirikiana na MWIJAKU. Tangia tunaanza Wasafi beti hapa katikati tunaanza kwa pamoja. Na kama mwenye kauli yake na msikia na kuambia kumtoa Wasafi beti kufanya kazi kweli kweli. Kabisa. Karibu. Kwanza nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru meza kuu. Imetukuka. Imeshiba, tunakwenda kuwafungulia vijana fursa. Ila nikwambie tu mkurugenzi wa Wasafi beti. Bwana Diamond mimi napenda kukuita Mwambino. Zuchu simama kidogo atakuwa. Nakuomba kwa heshima yangu simama. Zuchu nikwambie mimi kwetu kazura mimba wasichana walikuwa waamini masuala ya mpira. Hawaamini kabisa lakini wanaamini kwenye muziki. Wanamuona Zuchu anakuwa inaendelea. Baada ya siku ya kwanza Zuchu kuanza kujihusisha na mpira nimekuwa unanitesa mimi kazura mimba. Sasa naanza kutuma zile 2000, 5000, 5000, 5000. Kaa, nimekuruhusu kaa. Kwa hiyo nikwambie tu Zuchu umerudisha vizazi vya watoto wa kike kushiriki kwenye masuala ya mpira. Kwa sababu makofi kwako. Tunapozungumzia kizazi cha kidigitali cha watoto wa kike, maisha ya kina Zuchu sio wa wengine washapita washazeeka. Maisha ya? Jamani teknolojia inasema kweli. Mtoto wa kike leo mtoto wangu Marichui akimwona Zuchu kashika mpira kesho atadai mpira. Uongo kweli? Kizazi kimebadilika. Mimi nikupongeze Zuchu. Umefanya watoto wa kike sasa hivi wanapenda mpira. Diamond shemeji yako Alice the cute mke wangu mpendwa. Nikaa na kaa naye naangalia mpira. Sitoki siku hizi. Anakwambia tuangalie umeweka wapi. Nimwambia Wasafi beti kuna old stamp. Na wiki iliyopita nilikupuna. Nilikupuna ila akachukua mke wangu. Lakini nikupongeze tu unachokifanya tunakwenda na bingwa la mtaa. Unajua tunaweza tukasema tunajitangaza Wasafi beti lakini tunakwenda kufungua fursa za mtu mmoja mmoja. Mmemsikia hapa bosi wangu Shafi Daudi akizungumza namna ndondo kapo ilivyowatoa watu. Lakini kupitia hili bingwa la mtaa tunakwenda kutengeneza wachezaji, tunakwenda kutengeneza vipaji. Tunakwenda kutengeneza wachezaji, tunakwenda kutengeneza vipaji ambavyo vitawapatia fursa vijana wetu. Kama ulikuwa hujui, mimi ni mfuasi mzuri sana wa Edok Mwembe. Wakati bosi wangu Shafia anasema kuhusu Edok Mwembe kuwa alikutana huko, mimi Edok Mwembe nilianza kumfuatilia nipo kazura mimba Kigoma Facebook. Nilikuwa namfahamu na mfuatilia harakati zake anakwenda kwa mpaka anakuja Dar es Salaam. Kuna siku tulikaa sehemu zetu usiku mpaka usiku mzito ule. Tulizungumza mengi. Kwa hiyo niwaambie tu jamani, tunapokuja mikoa mitatu tunaambatana na watu ambao wanaujua mpira. Lakini mbali ya watu wanaochambua mpira, wadau wa mpira tupo. Unanikuta mimi hapa. Amkatai, mnakataa nini? Mimi nilishakuwa mhamasishaji. Yaani kuna kitu amtakii kupinga. Nilikuwa afisa mhamasishaji wa timu kubwa hapa. Nani anabisha waandishi? Nani anabisha? Babalevo. Akawaida yake kusindio sasa hivi anajipata naye apate kule. Anaomba aandike manake CV yake inapwaya. Kwa hiyo niwahakikishie kuwa sisi wadau wa mpira tunajua nini tunakwenda kufanya kwenye soka. Lakini nini tunakwenda kutengeneza mazingira jamani kupitia Wasafi beti. Mimi na ujanja wangu wote kuna muda kodi na yumba lakini kupitia kubeti ndio tunapata mipunga. Na odds za Wasafi beti zina utofauti. Mnyonge mnyongeni haki yake. Mwambino kone odds umetuheshimisha. Nisikuficha umetuheshimisha. Na niwaambie tu. Na niwaambie. Hii ni ombi kwa mheshimiwa Diamond. Tukija tukifika Dar es Salaam. Tukifika Dar es Salaam amenambia pesa zitaongezeka, vitu vingi vitaongezeka. Lakini mbali ya kuongezeka tutakwenda kufungua fursa hasa kwa vijana mmoja mmoja. Tunafunguaje fursa? Naomba hii nisikize vizuri. Tunafunguaje fursa kwa vijana mmoja mmoja? Amekwambia hapa mbali ya kushinda mkeka wako. Lakini ukiondoka na hashtag chini, ukiondoka na hashtag huachi mnyonge.
Sasa ile sisi tutaivaa, kwa sababu najua kutakuwa na mapua, kutakuwa na huyu mwingine hajulikani anatokea Mwanza anatokea wapi, lakini wote nitaongoza mimi namna gani tutaangalia hashtag iloenda viral, hashtag yenye comment nyingi, namna gani tutaadi kitu juu yako. Mbali ya Wasafi beti itakutoa, lakini sisi tutakutazama tunakuvalue vipi. Jamani, mnataka nini wa Tanzania? Nauliza, mnataka nini? Mwambino anatuheshimisha kupitia Wasafi beti, anatuheshimisha. Nani asijua? Mwisho kabisa niseme asante. Kuna watu walikuwa wananiombea ubalozi uishe, mmeula wachuya. Mheshimiwa umemsikia kabisa akazungumza, nitaendelea kuwa balozi mpaka kiyama kifike. Na mimi nakuhakikishia nitaendelea kupiga kelele na kuinyenyekea Wasafi beti ili kuendeleza burudani, lakini kuwaongezea vipato vijana wenzetu. Tujitokeze tarehe 23 kupiga kuhesabiwa, lakini namna nyingine pia jiji letu la Dar es Salaam kwenye usafi tujishike. Nimekuwa namkonyeza pale bosi wangu Mwambino, nimekwambia hapo kwa tutakapokuja Dar es Salaam, basi pia sisi kama wadau mabalozi wa Wasafi beti tutashiriki usafi katika sehemu zote ambazo the matches zitakuwa zinachezwa, kila mtaa ambao mambo yatakuwa yanatendeka tutakuwa tunashiriki swala la usafi. Tunamuunga mkono mkuu wetu wa mkoa, tunamuunga mkono rais wetu, jiji Dar es Salaam liendelee kuwa safi. Amos Gabriel Makala, tuko na wewe, sisi kama Wasafi beti hatutakuacha kinyonge. Makofi kwangu tafadhali. Asante. Nipe uzi. Ankuja anikabizi. Picha muhimu. Ile ya mwaka jana ile namba sana. Yes. Hili ni bingwa la mtaa na Wasafi bet. Inaonekana vizuri hapo mbele, si ndio eh? Uzi umekaa mahali pake. Yes. Bado tupo na mabalozi mbalimbali. Nadhani ni vema kila mmoja walao akatumia dakika moja mbili kutoa ujumbe wake maalum kuhusiana na bingwa la mtaa, alafu tutaendelea na ratiba ya burudani. Bingwa la mtaa Mbeya. Kama sijaenda bali, endelea kuwashukuru ambao tuko mabalozi.